Tukisonga mbele na taarifa ambazo tumezichangamkia leo, shirikisho la wanawake mawakili-FIDA limelalamika kuhusu ongezeko la visa vya dhuluma za dhidi ya watoto wa kiume katika eneo la Pwani. Shirikisho hilo limewataka waathiriwa hao kuripoti visa hivyo ili hatua madhubuti ziweze kuchukuliwa. Ongea katika hoteli moja mjini Lamu wakati wa kikao cha wadau mbalimbali wa kupambana na dhuluma za kijinsia, wakili Ilham Said kutoka shirikisho la FIDA alisema kaunti ya Lamu inaongoza katika kesi zinazohusu watoto, huku wanawake walio kwenye ndoa pia wakidhulumiwa na waume wao. Coast region nzima, kesi za sodomi ama ubakaji wa watoto wa kiume kwa nyuma zimekuwa pia zimezidi, na Lamu ndio inaongoza. Unapata pia si watoto tu bali hata wanawake hizi. Baadhi ya wadau kutoka muungano wa wanawake huko Lamu walisema wameanzisha mradi wa kuwawezesha wanawake kujiinua kimaisha, kwani umaskini umechangia visa vingi vya dhulma dhidi ya watoto. Tunajaribu angalau tuwezeshe hawa wamama ama hawa wanawake katika jamii yetu waweze kujitegemea, wakuwe na mbinu mbadala ya kupata fedha ili waweze kujikimu kimaisha, ndio tusikue na matatizo kama haya ambayo wanaweza wanafikia hatua ya kuuza watoto wao ndio wapate pesa ama wapate kujiendeleza kimaisha. Na pia